Niwaalike tena katika kipindi chetu cha pekee cha afya ya akili, yaani mtizamo chanya, ambacho kimekuwa of course ni baraka mkubwa kwa watu ambao wanatufuatilia katika channel yetu. Mara nyingi tumekuwa tukipokea comment zenu, lakini pia tumekuwa tukipokea maoni yenu, lakini wale ambao tumeendelea kusaidiana kwa namna moja ama nyingine tunaendelea kuwaalika. Leo tunakwenda kuzungumza habari ya kitu kinachoitwa hasira. Tunaishi katika ulimwengu ambao umegubikwa na mambo mengi. Ikiwa ni katika mahusiano yetu, ziko changamoto nyingi. Wakati na wasaa kama huu, ninatamani tu ni kurejeshe. Paulo anazungumza nini kuhusiana na hasira? Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 4 na fungu la 26, Paulo anazungumza, anasema kwamba tunapaswa kuwa na hasira lakini tusitende dhambi. Na anasema ikitokea tumekuwa na hasira, manake tuwe na hasira lakini jua lisichwe kabla hasira yetu haijaondoka katika maisha yetu. Kwa nini anazungumza kitu kama hichi? Na anaashiria nini? Anamaanisha kwamba hasira ni sehemu, nadhani kila mtu anapitia uzoefu wa kuwa na hasira katika maisha yake. Kwamba kila mtu amekuwa akipitia hasira katika maisha yake. Na hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kusema sasa yeye yuko na excuse ya kupitia wakati mgumu wa kuwa na hasira. Nini basi kinapaswa kufanyika? Hasira inapokuwa endelevu, inajirudia rudia, ndipo inapoleta madhara katika afya za akili zetu. Hatukatazwi kukasirika tunapokuwa tumeuzika kwa namna moja ama nyingine, lakini unaporuhusu kwamba hasira iendelee kuwa sehemu ya maisha yako, kwamba wako watu wengine wanaamua hata kujitangaza, nasema mimi nina hasira, lakini kimsingi hasira imekuwa ni tatizo katika maisha yetu. Inapokuwa inajirudia rudia, inaathiri mbongo zetu. Na inapokuwa inaathiri mbongo zetu, manake inakwenda kuathiri utendaji wa kazi wa maisha yetu. Kama tunavyofahamu kwamba ubongo ndio injini ya kila mwanadamu. Mwanadamu wote ukimuona anatembea, ukimuona anafanya kazi kwa ufanisi, ni kwa sababu ya namna ambavyo anautumia ubongo wake. Ni nini basi kinapaswa kufanyika ili kuweza kutusaidia kuepukana na tatizo hili la hasira? Unapaswa ufanye utafiti mdogo. Utakapofanya utafiti mdogo, utagundua hichi kitu ambacho mimi nimekigundua, kwamba mara nyingi vitu vinavyosababisha mtu aweze kukasirika au kuwa na hasira ni vitu vidogo vidogo sana. Na kama ni vitu vidogo vidogo sana, nataka nikuombe uweze pia kujiuliza maswali haya. Je, uko tayari kuweza kuingia katika hasira kwa sababu ya mambo madogo madogo? Na kama hauko tayari, jiulize swali tena lingine kwamba je, unajua matokeo ambayo yatatokea baada ya wewe kuwa katika hasira? Na kama ni matokeo makubwa au madogo, je, utakuwa tayari kuweza kukabiliana pamoja nayo? Na kama utakuwa uko tayari kukabiliana nayo, kimsingi yatakwenda kuathiri afya ya akili yako kwa namna moja ama nyingine. Lakini baada ya kugundua hicho, unapaswa pia utambue kabisa kwamba kuna nguvu zinazokwenda kupotea katika mwili wako unapokuwa katika hasira. Iko homoni inayoitwa adrenaline, inapotea katika mazingira ambayo kimsingi hukupaswa kuipoteza kwa namna moja ama nyingine. Basi unapokuwa katika hasira unapaswa kufanya kitu gani? Mpendwa katika Kristo, nataka nikwambie tu kwamba ukiwa katika hasira kali, jitahidi kuvuta pumzi yako kwa ndani. Na unapovuta pumzi yako kwa ndani, ujitahidi tena kupumua kwa nje. Unapokuwa umepumua kwa nje hivi, tulia baada ya muda fulani, naanza kutafakari kwamba je, ni kweli unapaswa kuwa katika msongo, unapaswa kuwa katika hasira hiyo? Na utagundua kwamba hukupaswa kukasirika. Unapaswa kujiepusha na hasira hiyo kwa namna moja ama nyingine. Ni nini ambacho nataka kuzungumza wakati na wasaa kama huu? Usimchukulie mtu yeyote ambaye ni mpinzani kwako kama adui. Mchukulie kama mtu ambaye anakuingiza katika somo, lakini unapaswa kuwa na mtizamo chanya kwake. Lakini wakati mwingine pia kuna watu ambao wanakuja labda wanakuambia kwamba wewe ni mnafiki. Wewe ni mchoyo. Wewe umekuwa ukirudia makosa kila siku. Unapaswa kuwa na mtizamo chanya unapokuwa unawajibu wale watu. Kwa mfano, mtu akikwambia wewe umekuwa ukirudia makosa, jibu ambalo unapaswa kumpatia ni kumwambia kwamba kimsingi mimi mwenyewe sipendi kuwa katika nyakati kama hizo. Na kila siku ninajaribu kwa kadri ninavyoweza kujiepusha na hiyo hali. Ninaamini kabisa mtu ukimjibu kwa namna hiyo, yule mtu hata kuwa na hasira juu yako. Yule mtu hata endelea kukufanya wewe endelee kukasirika. Kimsingi ataona kwamba wewe ni rafiki mwema kwake.
Kwa lazima tujifunze kuwa na mtizamo chanya kwenye kila jambo tunalokutana nalo. Lakini jambo la pekee lingine, unapokuwa katika hasira, jaribu kuingilia akili yako au mtizamo wako uliokuwa nao kwa wakati ule. Kama ulikuwa na mtizamo ambao kimsingi unakufanya kuwa na hasira, unapokuwa katika zile hasira, ruhusu jambo lingine liingie ndani ya ubongo wako. Kwa mfano, kwa watoto, mtoto anapokuwa amekasirika, unaweza kumletea kitu chochote kile. Kwa mfano, unaweza kumletea juisi na ukashangaa kabisa kama alikuwa na hasira, hasira ile imeondoka, anaanza kucheza, anaanza kuimba na kufanya vitu vingine. Hivyo basi, hata sisi watu wazima tunapaswa kuruhusu mbongo zetu, wakati tukiwa na hasira, yaingie mambo mengine katika mbongo zetu, na kwa kufanya hivyo tutajikuta kwamba hatuko katika dimbwi la kuwa na hasira. Jambo la mwisho ambalo natamani nizungumze kwetu sisi sote ni kwamba jaribu kufanya mazoezi ya kusamehe. Kama kuna mtu amekukosea, kama yule mtu ambaye amekufanya uwe na hasira amekukosea kwa kiasi hicho, jifunze kusamehe. Msamaha unaleta amani na unaleta kuwa na mtizamo chanya katika mbongo zetu. Na hivyo unaongeza afya ya akili yako. Usipofanya hivyo, unaweza ukajikuta kwamba hatuishi kama jinsi ambavyo Paulo alizungumza kwamba tunapaswa tuishi, tupate hasira lakini jua lisizame tukiwa na hasira. Na tunaweza tukajikuta tumetenda dhambi. Kutenda dhambi ni pamoja na kwamba unaposhindwa kutimiza majukumu yako. Kama ulikuwa kazini, unashindwa hata kuweza kufanya kazi yako kwa ufanisi. Na kama ni katika mahusiano, unaweza ukashindwa kumhudumia mwenzi wako vizuri kwa sababu ya hasira. Lakini ikiwa ni katika mahusiano ya kijamii, unaweza ukashangaa kwamba unashindwa kushirikiana na jamii vizuri kwa sababu una hasira. Hivyo basi, kila mmoja wetu anapaswa kujifunza kuwa na msamaha. Msamaha hauwezi kununuliwa dukani. Ni wewe mwenyewe unaweza kuanza kuutoa. Na kama unashindwa kabisa, anza hata kwa kujisamehe mwenyewe, kwa kuweza kuingia katika hasira katika mazingira hayo. Yesu katika kitabu cha Mathayo 26 na lile fungu la 52 anasema kwamba auaye kwa upanga atauawa pia kwa upanga naye. Inamaanisha nini? Mimi hasira kwangu naiona ni kama upanga. Hivyo basi mpendwa, ninataka nikusii. Hasira ni upanga unaoweza kukuangamiza mtu wewe mwenyewe binafsi uliye katika hasira. Na hivyo tunapaswa kujiepusha na hiyo hali kwa kadri jinsi tutakavyoweza kwa ajili ya kuweza kuwa na afya ya akili zetu. Na kwa kufanya hivyo, tutakuwa watu wenye ufanisi mkubwa katika mazingira yetu ya kazi. Tutakuwa na mahusiano mazuri na wenzi wetu. Tutakuwa na mahusiano mazuri katika jamii yetu. Na kwa kufanya hivyo, tutatimiza malengo yetu kwa sababu tutakuwa na ufanisi katika kazi zetu ambazo tunazifanya. Na kwa kufanya hivyo, tutakuwa watu ambao tutafanyika kuwa baraka kwa jamii yote na kwa ulimwengu mzima. Kama una jambo au umekuwa ukisumbuka na hali ya kuwa na hasira mara kwa mara, usiache kuwasiliana pamoja nasi kupitia channel yetu hii. Kwa kuweza kucomment, nasi tutaweza kukurejea kwa ajili ya msaada zaidi, ili uweze kufikia malengo yako ambayo umeyaweka katika maisha yako. Karibuni tena kwa kipindi kingine. Asanteni.